Ameambia hapa hivi amenidanganya nikasema you are very silly. Kweli tu hata kama wewe akikwambia you are very silly. Si utasikia vibaya. Simuharibi jina. Alikuwa anakatia mtoto wa landlord. Simuharibi kabisa. Kenda uche mshano ile tabia baba pesa. Mmoja kwanza tukupe story. Acha lalalale kwanza. Kaa hapa. Kaa utulie. Karibu nyumbani. Hii ndio hii sasa ile nyumba ya mamangu. Wanazamanga. Wazee 24. Karibu nyumbani. Welcome home. Unaona? Alikuwa anatutesa sana na mtoto wa landlord. Mm-hmm. Yaani kila saa tu tukifika tu hapo mtoto wa landlord na sisi hivi. Na hajawahi lipa hiyo rent ama mlikula na yeye lakini sidhani wewe za yuko unaonekana jona hela zake. Wewe mtu wa pesa. Sana kuna pesa. Hujamwambia kazi anafanya. Alafu ili tukuambie tu mapema saa hii ndio isije ikakuwa kwamba sisi unajua marafiki tunasaidia nani? Yes, Toshi huwa sio msanii kitu ya kwanza. Yeah. Sijui kama amewe kukuambia hivi. Sisi tunamwaribi. Sio hatu atumwaribi. Tunasema ukweli. Unajua hii plot kuna watu kama vile Filomena, jirani, sijui nani waanze kukuambia vitu zingine. Alafu uone nini sijui ni, si ndio? Hata mkombe. Hata mkombe maneno. Mshano na mshano. Sasa Toshi yeye ndio nani anaosha jela ya hapa hii area. Mahali wafunga. Ni kazi. Mashallah huko. Alafu pia yeye kama ni hiyo kuimba imba hiyo anawaimbia huko. Mkobero yeye anajiamini kwa kupasua kuni. Unaona? Na mimi kazi yangu nilikuanga dereva na nini wa rais lakini niko leave ya miaka 3. Lakini mimi mpato natafuta. Huyu ndiye atakuwa watchman wako sasa. Wakati unaenda kuchukua unakaa uko na pesa. Wakati unaenda kuchukua pesa kwa benki. Mimi na wewe. Unaenda na yeye. Anapiga sana. Toshi anaanza nyorosho huko. Anapiga. Alafu huyu anaitwa Amisi. Amisi huyu anaitwa Mkobero. Huyu anaitwa Makwakala. Mimi ile siku tulikutana nikakwambia naitwa Mabusu. Ile siku yenye tulikuleta. Sasa huyu kazi yake yenye anafanya nitakwambia baadaye. Sitakwambia saa hii. Sitakwambia. Nitakuja kusema kazi yake baadaye. Sasa sema ya huyu. Huyu ni mganga. Mimi si mganga bwana. Na wewe tulikubaliana nao. Kwanza tulikuwa tumepiga deal mpaka na huyu awafukuze. Awafukuza mimi shemeji. Bongo. Utocha linaambia. Alikubali. Unaniambia wewe na Tochi. Mnatupanga kunifukuza kwa hii nyumba. Sasa namnakaa shemeji. Kama ni sio hiyo ilikuwa hiyo ni acting. Sio ni acting yetu yenye tunaonyesha huyo mrembo venye sisi ni wakali. Wewe nao series zingine. Sasa unaweza enda tu ndani. Mfanye kazi yenye mlitumwa. Alafu msitumalizie ugali. Alafu hiyo pesa usisahau kunipa. Ni 1000 ngapi ile rent inakuwa ngapi? Si 3000. 3000. Na ya maji, stima, na chakula. Nitakupa zote. Na tuko na mabibi pia usitusahau. Mabibi zetu pia wako. So, utakuwa mnalala chini nyinyi ni wewe Makwakala, Mkobero, na bibi ya Mkobero ambaye alimfukuza. Unajua maisha ni bana. Alienda kuona mama. Mwenye alienda kuona sijui nani huko, sijui kama ameolewa huko. Sasa mtakuwa mnalala watu watano kwa hiyo nini kitanda. Hiyo chini hapo. Sio unaona hapo si umeangalia hapo kuna mahali pame hapo ndio mtalala. So asianze kukudanganya ile siku unajua alikudanganya ametuweka hapa tukanyamazia tu juu ulikuwa mgeni. Sasa hii tushazoeana kidogo kidogo. Sasa tunakuambia ukweli. Toshi hatuweki kwa hii nyumba. Sasa zingine sisi ndo tunakuwa. Kenda kwa jamani, uchokende. Sasa tuende. Uchokende mkana. Weka hii kiti hapo. Mfunika hata sikulu na ugu. Na. Msisikize radio yangu. Matangazo maalum na ya vifo. Radio yangu imesha pia makaa. Wewe unataka kubaki na wewe hapa? Nini unaenda hapo? Umekaa. Siendi na nyinyi. Nikaa sana nje bwana. Wewe sisi mtembe. Acha tuende, Huyu kichana na kuanga na mambo mengi. Ana madharau. Anakuwa mchoyo. Sina kuongelesha. Mbona unanilenga hivyo? Si unisaidie hata chai nikunywe alafu nitembee kidogo.
vitu bwana. Ah, maenda beba tu. Eh, kwani hiyo chai ifiki bwana? Unilete chai. Ama na uko down leo bwana. Una sec. Na, nimeitisha chai. Sijasema maji. Alafu umejaza. Okay, ulinipa pesa ya maziwa. Na ulinikosea na umenyamazia tu historia tu utaki kuongelea. Oh, najua. I know, najua baby. Mm-hmm, sasa susonge karibu hata nikueleze. Songea tu kidogo. Nieleze. Songea tu. Please, please. Songea tu kidogo. Please. Sasa najua nimekukosea. Najua kabisa, lakini kuna mambo kadhaa nataka nikueleze. Sawa? Ya kwanza ni kuomba msamaha. Please, please, unisamehe kabisa. Najua nilikukosea. Sawa? Mm-hmm. Ya pili, unaona hii story nilikwambia mimi ndio boss hapa. Ni ukweli mimi ndio boss. Mimi ndio nilileta Hamisi. Mimi ndio nilileta kwanza Mkombero. Tukiwa na Mkombero, nikaleta tena Hamisi. Hamisi akaleta Mabusu. Hapo mimi ndio boss bado, si unaona? So, hao watu, chenye najua hao watu, wanataka kutugonganisha mimi na wewe. Unajua ndio demu mrembo kwa nyumba, hakuna demu mrembo kwa nyumba. Mm-hmm. So, wanataka tugonga. Ya tatu, maneno ya usanii. Mimi ni msanii kweli, mimi ni international artist. Lakini sasa, hiyo inakuanga kwa dream. Dream yangu, it's my dream. So, mimi uota venye na chapa mziki na wasanii wakubwa, kina 50 Cent, kuna huyu Lil Wayne, kuna huyu Cardi B. Sasa hata jana nimekuwa na Lil Wayne. Akaniambia oh sijui anataka kununulia mtoto wake birthday. Akaniuliza tu na feel kubaiya mtoto wangu birthday lakini sijui ndambaiya nini. Unaona? So nikamwambia kuna hizi African pizzas. Hizi zinaundwa na mamboga za kienyeji hizi masiebeve. Si unazijua hizo? So nikamwambia utabaiya mtu hiyo. Unaona? So mimi nataka tu unielewe kabisa. Mimi ni international artist. Usinijamie juu hiyo. Sawa? Okay. Mm-hmm. Another thing. What of mtoto wa landlord? Nilijua utaulize hiyo swali. Sasa hiyo ni kitu rahisi. Sasa hiyo tulipanga sisi tukiwa wote. Tukakaa chini tukasema lazima mtu mmoja ajitolee afanye nini? Tukatie huyu mtoto wa landlord. Ndio tusilipange rent. Hii sikupe pressure hata kidogo. Hey, yani nyiwe na ume wote kwa hii nyumba, mm-hmm. around 5 if I'm not wrong. Mm-hmm. Amwezi changa ama amwezi tafuta job kama watu wengine huko nje mfanye mlipe rent, mnategemea mtoto wa landlord. And here, mm-hmm. before, huu mtu wa landlord, it's either you choose between mimi ama mtoto wa landlord ama kuna relationship. Usijali na hiyo. Simesha kuambia, mimi si mkati. Huyo hata, ukiona huyo dema kwa ligi yako kweli, anaweza licheze ligi yako. Simekuambia ligi yako ni ligi so. Huyo dema, hata... In fact, wacha nikwambie, hiyo ni deal tu ya kuhustle tu, tusilipe rent. Hakuna hizo story mingi unatuwe. Ah, tafuta job uko nje ufanye ulipe rent. But anyway, and tutasort your story. Hiyo maneno ndaongea na venye tunaishi hapa tujue mambo ya rent. Mm-hmm. You better be. Sasa hiyo sikupewa wasiwasi. Sawa baby, lakini ujue nakupenda. Nakupenda. Si hata siku ile nikakuimbia kangoma. Amonda nikuchapisa hii kamoja. Nikuchapisa.